Empire Media Express, a Christian news YouTube channel with a mission to get you informed on what is happening in the Christian circles. It is our desire to influence the masses for Christ. With media, we can spread the message of God's love to the ends of the earth. We use media for evangelism, discipleship, and church planting. You are new on this channel. Kindly subscribe and ring the bell for notifications. Your Christian news channel, Empire Media Express. And I want to get to the message. The Bible tells us that a testimony is powerful. And I want to begin with giving a little bit of my testimony. Now, I could talk my entire time on my life because I've been around for almost 75 years. And as of those 75 years, I've attended church for all of them. But notice that I said I attended church. Amen. I didn't say I was walking the Christian walk. I attended church. I was raised in a denominational church that didn't believe in the gifts of the Spirit. And I was taught a lot of legalism. I don't know when I exactly accepted Jesus, but I know I cannot remember a time that I did not believe that he was the Son of God. But I do remember clearly a time when I was in Vietnam when the Lord met me personally, or I met the Lord personally. I was in the battle, I was tired of the war. I had all the symptoms of malaria. And I just wanted to get out of there. So I remember from my church upbringing that you could pray. So I started praying, but I prayed incorrectly. I prayed that I would get sick enough to get off the battlefield. How many know that's not a good prayer? I finally figured it out, so I started praying that I get healed. But I realized that I was just praying according to my feelings. It had nothing to do with faith. I finally broke down one day, and this was after about 2 weeks of praying wrongly. I said, Lord, I don't know how to pray, but you know your plan for me. And all I know is I want your plan for my life. And when I prayed that prayer, I felt somebody or something come behind me and hug me. And it was beautiful. And I sat there enjoying it until it lifted. I was healed. I felt clean.
And I knew that I had met the Lord. Na kwa hii hapo kwa hapo nikajua ya kwamba nimekutana na Bwana. Now you might think that that's a great testimony, but it doesn't end there. Niko na hiyo ushuhuda nasema kwamba haikuishia pale. Because the chaplain with our unit couldn't tell me what happened to me. Ni kwa sababu nilipotangaza maneno kwa ile ushirika nilikuwa nayo pale kanisa hawakunielezea nini imetendeka kwangu. My church had not prepared me for an occasion like that. Na kanisa langu alikuwa limeniandaa jinsi ya hii hali ya kukutana na Bwana. So I ended up just continuing the way I was. Kwa hivyo mimi baada ya kukutana na Bwana niliendelea kama kawaida. Kwamba hata nilipomaliza nilipotoka kule kwa vita nilienda kwa ile kanisa ambao nilikuwa nimeendelea. And I served the Lord diligently. Na nikamtumikia Bwana kwa bidii. But I served him out of my own strength. Lakini nilikuwa namtumikia kwa nguvu zangu. I didn't serve him in faith. Sikumtumikia kwa imani. I didn't serve him according to the promises that he had already given me. Sikumtumikia kulingana na zile ahadi ambazo tayari alikuwa amenipatia. In the year 2002, I went to the mission field. Na kwa mwaka wa 2002 nilienda kwenye uwanja wa misionari. I was in the country of Guatemala in Central America from 2002 until 2019. Alipokuwa pale kwa hiyo nchi ya misionari kule Marekani akisiwa cha Guatemala. Anasema kwamba huko ndio alidumu kuanzia mwaka wa 2002 mpaka mwaka wa 2019. Now if you think about it, that's like almost 50 years after I had the experience with the Lord. Na ukihesabu vizuri utakuta kwamba ni kama muda umeisha wa miaka 50 tangu nikutane na Bwana. So I served the Lord legalistically and out of my own strength for 50 years. Kwa hivyo nilimtumikia Bwana kwa njia na tabia za kidini mpaka nilipokuwa na umri wa miaka 50. About 2010, the Lord started ministering to me. The Holy Spirit started showing me truths in the Bible. Lakini kuanzia mwaka wa 2010, Roho Mtakatifu akajifunua kwangu na Bwana akaanza kunionyesha jinsi ilivyo kumtumikia ndani ya nguvu za Roho. And for over 2 years, the Holy Spirit taught me and trained me truths from the Bible. Kwa hivyo, katika ile hali ya kutirika, kutembea na Roho Mtakatifu kwa miaka miwili, Bwana alinionyesha vile ninavyopaswa kufanya kazi na kumwamini. Holy Spirit started giving me revelation, I could open the Bible and I could realize that it's not just a book of rules, but it's a love letter from my Father. Yes, Roho Mtakatifu wa kunifunulia, nilikuja kuelewa ya kwamba, ninaposoma neno la Mungu, sikuiona kama kitabu cha sheria, lakini niliona kama barua ya mapenzi, ama ya upendo, kutoka kwa Mungu Baba yangu. So why do I tell you that? Kwa hivyo, kwa nini nawaambia mambo haya yote? Because I'm sure there are people here that may have served the Lord the same way I did. Ni kwa sababu naelewa kuna sakuwa kuna watu hapa ambao wanamtumikia Bwana jinsi nilivyotumika. I want to read a couple scriptures out of Romans chapter. Nataka kusoma maandiko kadha wa kadha kutoka kwenye kitabu ya Warumi. Chapter 10 of Romans verse 1. Aha, kwenye Warumi 10 mstari wa kwanza. It says, brethren, my heart's desire and prayer to God for Israel is that they might be saved. Nasema ndugu zangu wapenzi, ombi langu kwa jamii yangu wa Israeli ni hili wakapate kuokoka. So it's obvious Paul is writing there to the Israelites. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Paulo anaandika hii barua kwa Waisraeli. But remember what I said, this is a love letter from my Father to me. Lakini kumbuka kile nilisema kwamba hii ni barua ya upendo kutoka kwa baba yangu kwangu. It's a love letter from my Father to you. Ni barua ya upendo ya baba kwako. And it's not just Paul's desire that Israel be saved, but it's God's desire that everyone be saved. Na nasema sio makusudio ama mapenzi ya Paulo tu, watu waokoke, lakini ni mapenzi ya Mungu kila mmoja aokoke. Now I could teach an entire message on verse 1. Ninaweza kufundisha habari yoyote, habari ya kifungu mzima kupitia hiyo mstari wa kwanza. But I'm not going to get stuck there except to say saved means made complete. Lakini nataka kuanzia pale kwa kumaanisha kwamba ili neno wokovu inamaanisha kuokoka, yani kuwa umekamilishwa. Verse 2. Mstari wa pili. For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. Kwa sababu mimi ni shahidi ya kwamba wanamtumikia Bwana, wako na ile hisia kumsukia Bwana, lakini sio kupitia kujua.
If you notice in my testimony, I served God with zeal. Kama umesikiza ushuhuda wangu ni kwamba nilimtumikia Bwana kwa kujitolea huku. Zeal is in strong eagerness, a feeling of strong eagerness. Wakati tunaposema kwamba hisia ni ule msukumo wa kindani wa kutaka. And that eagerness is normally directed towards a person or a cause. Na unakuta wakati mwingine huwa hiyo msukumo huwa inakuja ya kumwelekeza mtu katika njia ama katika jambo fulani ambalo inahitajika kufanya. In my zeal for serving God, I ended up serving the church. Msukumo wangu wa kumtumikia Mungu, sikujua ni Mungu ananisukuma nimtumikie, lakini nilimalizia kwa kutumikia kanisa. Now, something else I want you to hear for sure in verse 2. Na kuna kitu nataka ukapate kusikia vizuri na ukamate kwa uhakika ni mstari wa pili. It says that they served with zeal but without knowledge. Anasema kwamba walimtumikia Mungu kwa hizo hisia ama msukumo wa ndani, lakini hawakumtumikia kwa kujua. In another place the Lord tells us that for lack of knowledge my people perish. Kwenye maandiko mengine neno la Mungu nasema kwamba watu wangu wangamia kwa kosa maarifa. There's a law of life and there's a law of death. Kuna sheria ya kifo na kuna sheria ya uhai. When we are actually not walking in faith in right relationship with God, we are walking in death. Tunapotembea pasipo imani na njia ya kumpendeza Mungu, basi hapo tunatembea katika kifo, katika mauti. That's how I went to the mission field. Na hiyo ndio iliyonifanya niende kwenye umishonari. Tunaenda mstari wa 3 kwa sababu kuna mambo ambayo yamefunganishwa pamoja hapo. Verse 3. Mstari wa 3. Now remember, this is Paul writing, this is not me. Nataka ukapate kuelewa huyu ni Paulo aliandika hapa, sio mimi. You know, we just said that they didn't, their zeal was not according to knowledge. Na unaona hapo anasema kwamba hata ingawa walikuwa na msukumo wa ndani, lakini hawakufanya hiyo kupitia kujua. Because verse 3 says, for being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Ni kwa sababu katika ule msukumo ama kule kujua kwao, kwa sababu ya kujua kwao, walipuuza ama walikataa kule kuelewa mpango wa Mungu kuhusu nguvu za Mungu. We've got the word righteousness in there 3 times. Kwa hivyo hapo tumesoma mambo ya kuwa mwadilifu mara 3. But actually there's 2 types of righteousness. Kwa hivyo nasema kwamba mara 3 zimetajwa kuhusu hii kuwa haki. There is our own righteousness, a right standing that we try to create. Kuna ile haki ama uadilifu ambao sisi wenyewe huwa tunajihesabia ama tunajibunia. Which the Bible says, by the way, is like filthy rags. Ile ambao Biblia inasema kwamba usafi wetu ni kama matambara yaliyochakaa. And then there's like a righteousness of God. Na nasema kwamba kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba hiyo utakatifu wetu ama hiyo uadilifu wetu mbele za Mungu hautoshi. So God has a righteousness that we can attain. Lakini Mungu ako na ule uadilifu ama haki yenye tunaweza fikia. But it's not through our own efforts. Lakini sio kupitia kwa nguvu zetu sisi wenyewe. I want you to remember knowledge, I want you to remember righteousness, I want you to remember zeal. Nataka mkapate kukumbuka mkapate kuelewa hiyo msukumo wa ndani, nataka mkapate kuelewa kule uadilifu, nataka pia mkapate kuelewa haki. And verse 4 says, for Christ is the end of the law for righteousness to everyone that believeth. Hallelujah. Inasema ni kwa sababu Musa aliandika na akasema kwamba Yesu Kristo ndiye mwisho wa sheria. So there was a law that came from our own efforts and it was guided by the law. Kuna haki ambayo inatoka kwetu, lakini nakuta kwamba inaongozwa ama inapewa mwelekeo na sheria. And we can sum up what that law is by saying Old Testament. Kwa hivyo tunaweza kumalizia mambo yote ya sheria, tunaweza kukalisha pamoja kwa kusema Agano la Kale. The entire Bible is about God and Jesus. Biblia mzima inazungumzia vitu mbili, Yesu na Mungu. But in the Old Testament, Jesus is concealed. Lakini kwenye Agano la Kale unapata kwamba Yesu amefunikwa. Jesus is in the Old Testament in every book.
Tunapata pia Yesu pia alifanya kazi na alionekana kwenye agano la kale. But it takes the Spirit of God to show it to us. Lakini inagharimu Roho Mtakatifu wa Mungu kumfunua Yesu kwetu tunaposoma agano la kale. So I want to look at another scripture real quickly. Na kwa hiyo naenda kusoma maandiko tena kwa haraka. Because the problem with knowledge or man's knowledge. Kwa sababu ile shida tuko nayo kwa ajili ya hekima ama kule kujua kwa mwanadamu. It's a problem if you're just walking in your own head knowledge. Hiyo huwa inaashiria kule kutembea kwa kuelewa kwa akili na mawazo ya kibinadamu. But there is a knowledge in the Bible that's important. Lakini kuna kule kujua katika Biblia ambao ni kwa maana sana. Hosea 4:6. Isaiah 4:6. Which remember, that's Old Testament. Remember what I said about the Old Testament. Nataka ukapate kuelewa kile nilichosema kuhusu agano la kale. Hosea 4:6, the first part says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. And because thou hast rejected knowledge, I will also reject thee. Na kwa sababu umekataa maarifa, hata mimi nimekukataa. Right there in that short verse, we have an example of why our own knowledge is not good. Tukisoma maandiko hayo tunaelewa kwa nini unapata kwamba kule kuelewa kwao hakukuwa kuzuri. Or why it's not good to reject the knowledge of God. Ama hii kuelewa kwa mwanadamu kule kunazuia kuelewa kwa Mungu. See, in the Old Testament, it was the law. Kwa hivyo unapoangalia kwenye agano la kale ilikuwa sheria. In the Old Testament it is what I do decides what I get. Tukiangalia na mtazamo wa agano la kale ni kwamba kile ninachofanya hicho ndicho kinacho dhamini kile ambacho nitapata. If I do good, I get good. Nikifanya mema, ninapata mema. If I do bad, I do bad. Nikifanya mabaya, ninapata mabaya. Rather get bad. Yes, napata mabaya. That's how the Old Testament worked. Hiyo ndivyo agano la kale lilivyofanya kazi. That's how the law works. Na hivyo ndivyo sheria inavyofanya kazi. That's how my life was until God started giving me revelation while I was in Guatemala. Hivyo ndivyo maisha yangu yalivyokuwa wakati kabla Bwana hajajifunua kuhusu kujua ile hekima ama kule kujua kunatoa kwake. So we've looked at two scriptures very briefly here. Hapa kuna maandiko mawili nataka tusome kwa ufupi sana. Hosea is a good example of how the Old Testament works. Hosea ni mfano mwema ya vile agano la kale linavyofanya kazi. Romans is how the New Testament works. Warumi inatuonyesha vile agano jipya linavyofanya kazi. And that's one of the key things I want to leave with you today. Na hayo ndio mambo mawili ambayo nataka niwaachie siku ya leo. We do have the entire Bible, yes. Tuko na Biblia mzima sawa. But the Old Testament Christ took care of. Lakini tunakuta ya kwamba kule kwenye agano la kale Yesu Kristo anashughulikiwa. Remember that I said Christ is concealed in the Old Testament? Unakumbuka nikisema kwamba Yesu Kristo amefunikwa kwenye agano la kale? In the New Testament he is revealed. Na kwenye agano jipya amefunuliwa. What do you think is better, living the Old Testament or New Testament? Wangapi wanaona ni gani ambayo ni nzuri, kukaa katika agano la kale ama agano jipya? Would anybody like to answer? Kuna mtu anaweza taka kujibu? If you think the Old Testament is better, raise your hand. Kama unafikiria agano la kale ni nzuri kuliko agano jipya, inua mkono. Good choice. So, can I assume that all of you think the New Testament is better? Kwa hivyo, mimi ninaamini ya kwamba kuna kubali ya kwamba agano jipya ndio bora zaidi. Now, you gotta raise your hand, I wonder. Kama unaamini agano jipya ndio bora zaidi, inua mkono. I want to make sure you're listening to me. Na nilikuwa ninataka kuhakikisha ya kwamba mnanisikiza. So it's the righteousness of God versus the righteousness of law. Kwa hivyo hapa tunapata haki ya Mungu na haki ya mwanadamu. In Romans. Haki ya sheria. Romans 3. Kwenye Warumi 3. Romans 3 verses 21 to 22. Warumi 3, 21, 22. But now the righteousness of God without the law is manifested. Nasema ya kwamba na ile haki ya Mungu pasipo na sheria imedhihirishwa. Remember Old Testament.
Unakumbuka chini ya agano la kale tunaishi chini ya sheria. And the law was righteous, but it was by our own works and rewards. Yes, na tunakubali ya kwamba sheria ilikuwa mzuri lakini ilikuwa inatusukuma kufanya kazi, kuifanyia kazi. I'll read it again, the entire Nataka nirudi nisome tena na tena. But now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets. Ya kwamba haki ya Mungu kwetu imedhihirishwa pasipo sheria, ikizingatia sheria na manabii. In verse 22, even the righteousness of God, which is by faith of Jesus Christ unto all and upon all them that believe, for there is no difference. Yes, ambao ni haki ya Mungu yenye inawakamilisha wote wanaoamini pasipo kufanya kazi. You see, the righteousness of God is for everybody. Unakuta ya kwamba haki ya Mungu ni kwa ajili ya kila mtu. It's not just the Israelites or the Gentiles. Si kwa Waisraeli tu ama kwa watu wa mataifa. It's just not the Kenyans or the Americans. Sio ya Wakenya wala Waamerikani. It's everyone created by God. Ni ya kila mtu aliyeumbwa na Mungu. Yes. And his righteousness is available. Na nasema kwamba hiyo haki yake inapatikana. So I talked about the Old Testament, talked about the New Testament. Kwa hivyo niliongea kuhusu agano la kale na niliongea kuhusu agano jipya. If you look at the Bible, ukiangalia kwenye Biblia, the thick part at the beginning is the Old Testament. Mali inaanzia hiyo ndio agano la kale. The rest of it is the New Testament. Na ile maandiko mengine kutoka kwa Malaki ni agano jipya. What happened to divide those testaments? Ni nini litendeka ndio kawe na mgawanyiko wa agano la kale na agano jipya? Does anybody want to give me an answer? Je, kuna mtu anaweza nipatia jibu? What happened? Ni nini litendeka? Jesus. Uh-huh. And what do we relate with Jesus? Na basi kama ni Yesu, sisi tunashirikiana namna gani na Yesu? The cross. Aha, msalaba. The cross divides the old and the new. Jesus divides the old and the new. Yesu ndiye anayegawanya agano la kale na agano jipya. Yesu amefunuliwa. That's where we live. Hapo ndipo tunapoishi. 1 Corinthians 5:21. Kwenye Wakorintho wa pili 5:21. It says God made him who knew no sin to be sin on our behalf, so that in him we might become the righteousness of God. Nasema kwamba Mungu alimfanya yule asiyejua dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu ili kupitia kwake sisi zote tukawe haki mbele za Mungu. That is so important. Hiyo ni ya muhimu sana. In my own life I already gave you a brief testimony. Katika maisha yangu ingawa niwapatia tu shuhuda yangu kidogo. But to be honest with you, when I went to the mission field, I didn't know who I was in Christ. Lakini nikiwaambia ukweli ni kwamba hata nikienda kule kwenye kufanya kazi ama kule kwa vita, sikuwa ninajua mimi ni nani ndani ya Yesu. I didn't know how God saw me. Na sikuwa na ufahamu wa vile Mungu anavyoniona mimi. So I realized that my image of myself was not the same as God's. Kwa hivyo nilifikiria kwamba mpano wangu sio sawa na wa Mungu. And that's why this message is important for everyone. Na ndio maana tunasema kwamba hii ujumbe ni ya muhimu sana kwa kila mtu. Because you might be in that same position. Kwa sababu unaweza kuwa uko mahali nilikuwa. You might attend church regularly, you might pray, you might read your Bible. You might do everything that they ask you to do at the church. Unaweza kuwa unafika kanisani mapema, unafanya mambo yote ambayo unaambiwa ufanye kanisani. But if you don't have the knowledge of God. Lakini kama hauna huo ufahamu wa Mungu. The knowledge of Christ. Na ule ufahamu wa Kristo. You are not in right relationship. Hauko na ule uhusiano wa mzuri. You may have eternal life. Unapata kwamba hauna uzima wa milele. But the truth is, there's a lot of people don't even know what eternal life is. Okay, tunasakuwa tunasema kuhusu uzima wa milele, lakini watu wengi hawajui uzima wa milele nini. You just think when they hear eternal life, oh, I'm going to live forever. After I die, there's another life and I'm going to live forever. Watu wengine wanaona, okay, uzima wa milele inamaanisha wakati nitakufa, nitafufuka, na niishi maisha mengine huko mbinguni. The disciples had that question too. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na hili swali tu. They asked Jesus, what is eternal life? Wakamuliza Yesu na hiyo uzima wa milele ni nini? And you can check your own Bible if John 17:3 doesn't say what I'm going to say. Yeah, na ukisoma kwenye Yohana 17:3 unaona kile Yesu aliwaambia.
Jesus said to the disciples, eternal life is knowing God and the one he sent. Yesu aliwaambia uzima wa milele ni kumjua Mungu na yule aliyemtuma. Remember, we're talking about zeal, knowledge and righteousness. Kumbuka hapa tunaongea kuhusu haki, ule msukumo wa ndani ama hisia na uzima wa milele na haki. We get eternal life when we know Jesus. Tunapata uzima wa milele tunapomjua Yesu. Eternal life starts right now when you accept Jesus. Uzima wa milele unaanza hapa unapomtambua Yesu. Yes, we live forever, but we have eternal life now. Ni sawa, inaweza kuwa ya kwamba ni ya milele, ni ya uzima wa milele, ni wa milele, lakini tunapomjua Yesu unafanya kazi sasa. So we become the righteousness of God. Kwa hivyo tunafanyika kuwa haki ya Mungu. The truth is, when God looks at me or you, ukweli ni kwamba wakati Mungu anakuangalia ama ananiangalia, when we are in Christ, he sees Christ. Ana tukiwa ndani ya Yesu anaona Kristo. We doubt that, I know. Hatuna shaka kwa hiyo, ninajua. And it's another whole teaching which I know I don't have time for, but we are made in the image of God. Kwa hivyo sio ile habari ya zamani niliyoijua, lakini ukweli ni kwamba sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu. So I held up three fingers because God is known in three persons. Nimeshika vidole tatu ni kwa sababu Mungu hayuko katika watu tatu. Do you agree that he's God the Father, God the Son and God the Holy Spirit? Ni kwa sababu mnakubaliana kwamba yeye kwa sababu yako na nafsi tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. So we're made in his image. Kwa hivyo sisi tumeumbwa kwa mfano wake. We are spirit, we are soul and we are body. Kwa hivyo sisi tuko na roho, tuko na mwili na tuko na nini? Na tuko na nafsi. If you would take time and study your word and if your leaders would teach spirit, soul and body, it would open this Bible like a brand new book. Kwa hivyo ukiangalia ukienda kama wale ambao ni wasomi utapata ya kwamba Mungu amedhirika huko kama roho, nafsi na mwili. You might think that this is just a book with pages and ink. Unaweza fikiria kwamba hii ni kitabu ambayo iko katika makaratasi na wino. But the truth is it's a spiritual book. Lakini ukweli ni kwamba hiki ni kitabu cha kiroho. The words are spirit. Maneno yanayozungumzwa hapa ni roho. Now, amen. You've probably heard that God cannot fellowship with sin. Na kama vile mlivyosikia zamani ya kwamba Mungu hawezi akashirikiana na dhambi. Have you heard that? Je, mmewaisikia hiyo? I mean, that's why he turned away from his own son when his son took all of our sin. Na hiyo ndio maana alimwacha Yesu pale msalabani alipobeba dhambi zetu zote. Not just our sin at the moment. Lakini sio dhambi zetu za wakati huu. But the sin of the entire world. Lakini dhambi za ulimwengu mzima. For all time. Kwa muda wote. He bore on his body. Yeye alichukua katika mwili wake. Now if you ever stop and think about that, that'll have you in tears. Kwa hivyo utakapo chukua muda kufikiria hiyo ndio utaelewa vile hivyo ndivyo maisha ilivyo. But see, Jesus conquered death, hell and the grave. Lakini Yesu alishinda mauti, kuzimu. And he did it without saying a word. Na Biblia inasema kwamba yeye alifanya mambo yote bila kusema kitu. When he was persecuted, he was silent. Wakati alipodhiakiwa na alipokuwa anachumbuliwa, yeye alinyamaza kimya. When he went to the cross, he didn't say a word. Wakati alikuwa anaendea msalaba, hakunena kitu. Until he said three words. Mpaka aliposema maneno tatu. It is finished. Akasema imekwisha. It is finished. That makes you all applaud. Hallelujah. That's good. Yes, na hiyo ni mzuri. But did you ever think about what is finished? Hallelujah. Does that mean that he got over that trial? Hiyo ilikuwa ni kumaanisha kwamba amemaliza hiyo majaribu. Did it mean that his mission was over and he finally got to go home? Hiyo ilikuwa ni kumaanisha kwamba kazi yake imeisha na nana nyumbani.
I want you to know that when he said it is finished, ni kwamba wakati aliposema kwamba imekwisha, everything that we need, chochote ambacho tunahitaji, we meaning you and me, kile unachohitaji wewe na mimi, everything that we need for life, chochote tunachohitaji katika maisha, and godliness, na uungu, every precious promise is here. Yes, kila kitu chote na kila hadi ambayo imeandikwa hapa. Everything you need for victory in this life, chochote unahitaji kwa ajili ya ushindi hapa duniani, is in this book. Iko katika hii Biblia. And it's a love letter written to you. Na imeandikwa ni kwa ajili yako. I cannot emphasize enough. Siwezi nikatilia mkazo vya kutosha. The need to study the word. Nahitaji kusoma sisi wenyewe. You put the word into your mind. Uweke akili katika akili yako. Meditate on it. Utafakari hiyo neno. And like a seed planted in your heart. Na kama mbegu yenye imepandwa katika moyo wako. And just as we plant a seed in the ground out here. Kama vile tunavyopanda mbegu kwa mchanga hapa. The word is a seed and it will grow. Neno ni kama mbegu na itamea. As you so into your heart, kama unavyopanda katika moyo wako, your soul, remember that second part, your soul which has your mind, will come into agreement with your perfect spirit. Yes. Unakuta kwamba kile unachopanda katika moyo wako kinakubaliana na kile iko kwa akili. And when those two come into agreement, your body will follow. Na hizo mbili zinapokuja katika kukubaliana, mwili wako unaanguka. You don't have to beg God for anything. He's already done it for you. Haufai kumsii Mungu kwa chochote. Yeye amefanya kila kitu kwako. I don't care if it's health, I don't care if it's finances, I don't care if it's family related, relationships, success oriented. God gave you everything you need. Nasema kwamba sasa kuelewa ya kwamba ni shida gani ni nini nini. Mungu iwe ni pesa, iwe ni kila itaji Mungu amekupatia. It was provided by Christ at the cross. Ilipeanwa na Kristo katika msalaba. Amen. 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 I want to pray a blessing over you. Nataka kuombea nyinyi. Father, I thank you. Your Christian News Channel. Empire Media Express. Empire Media Express is a Christian news channel, which will be bringing you news updates and cover Christian events. Empire Media Express, your trusted Christian channel. Your Christian news channel. Empire Media Express.